kwako wewe, hakimu wa kweli anajua vile atahukumu. Huyu mtu anaitwa Ayubu. Biblia inasema mali zimekwisha, hana tena kitu, na kwa ajili hiyo watu wanasikiliza kuona atasema nini baada ya mapito hayo. Wanaangalia, Biblia inasema mke wake anamwambia, raia, ungemkufuru Mungu ufe, kwa sababu hali iliyopo, kila mtu akiangalia anajua show unayoipitia. Watu wote wanaweza kuwa kinyume na wewe mpendwa, wanaweza wasione kule unakoona, lakini hiyo haibadilishi chochote mbele za Bwana. Biblia inasema wakiwa wanasubiri kauli ya huyu jamaa ya kwamba aseme nimemchoka huyu Mungu, maana hayupo, hawezi kunisaidia, Biblia inasema jamaa linatamka maneno tofauti, linasema kwani yapo matumaini ya mti, ya kwamba huo mti ukikatwa hautabaki umekatwa milele. Anasema mti ukikatwa utachipuka milele.